country. Honours in Cheptais, Mount Elgon constituency are likely to extend the holiday as their families lost their belongings in the government eviction crackdown. And our reporter Micah Gwongo has the details. It is an operation that began on June 19th this year in a bid to recover more than 50,000 acres of land believed to have been encroached illegally by some locals. Residents say they have been severely affected by the operation and are worried their children may not resume learning since many have lost their properties as well as land. Na hata saizi vile tunaongea, serikali wakati wako wanaongelea mambo na kufungua shule. Sisi wakaji wa mlima Elgon, aswa Cheptais, tuko na shida mingi sana. Hatujui watoto watarudi shule kwa njia gani. Kwa sababu vitu mingi tumesipoteza, hata za hizo vile tunaongea, hatuna mahali ya kuanzia. Nasi tulikuwa tunategemea hapa msituni. Tunajua kwamba msitu tumekuwa tukienda hapo kwa sababu ya kutafutia familia. Na mwaka huu tulikuwa tumepanda mahindi. Operation ikakuja ikatupata kama vyakula viko shambani. Tulikuwa tunafurushwa. Sasa tunakimbia ukiwa tu kuna kwa tu na wasiwasi. Pole uone tu serikali ukiona tu akikwambia ndiao wewe ni mbio. Kwa hii mlima operation haijakuwa mzuri sana. Imekuwa ya watu kupigwa, watu kuteswa. Hata ukiona kama vitunguu ilikuwa inakatwa kwa shamba. More than 15,000 acres under cultivation with crops such as maize, onions and tomatoes have been repossessed, with the crops being destroyed after farmers were evicted. The residents are now calling on the government to allow them harvest their crops, maize in particular, as they wholly depend on farming for their livelihood. Tulichukuliwa kama sisi si wenyeji, kama sisi tungekuwa wa Kenya, hatungeweza kutimuliwa na kuharibiwa kila kitu. Msitu tulipoingia tu kuingia tu kwa kufamia, wakati ule ilikuwa inaitwa shamba system, mambo ya parish ilifanya tukaingia ndani, tulikuwa tukawa kama member wa CFA. Lakini mwisho ilipotangazwa kwamba tusipatikane huko, tayari tulikuwa tumepanda vyakula. However, addressing journalist, Western Regional Coordinator Harrison Fuata said since June, 15,000 of the 50 acres encroached upon have been repossessed so far in Cheptais Forest Reserve. The operation is conducted fully under adherence of human right. 14 for TV 47 from Mount Elgon, Bungoma County, I'm Mike Kagwango.